Toa WN Embu County Woman Representative, ningependa kusema ya kwamba msimamo ambao Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa upande wa upinzani wa Azimio, ile ambaye amechukua kusema ya kwamba baada ya siku kuu ya Waislamu atakuwa na kutakuwa na nafasi tena ya kufanya maandamano, ningesema ni njia potofu ya kufanya hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe na kundi lake waliamua ya kwamba kutakuwa na watu saba kamati ya watu saba ya upande wa Azimio na watu saba wa kamati ya upande wa Kenya Kwanza waende bunge na wawasiliane kupitia bunge mambo ya yale ambayo ingefanya Kenya Kwanza na upande wa Azimio wawe hawana tofauti. Kwa hivyo ningesema ya kwamba kama Raila Odinga yenyewe ako na ukakamavu wa kusema ya kwamba kutakuwa na maandamano baada ya sikukuu ya Islamu, ni kumaanisha kwamba basi atambui kamati ambayo yeye mwenyewe amejichagulia na kusema ya kwamba mambo yote yapitishwe kupitia mbunge na kamati ya watu 14 ambao wamechaguliwa kutoka pande hizo mbili.